kuonekana ameadhibiwa, kiambiwa anapelekwa Rukwa. Na sisi wakati tuko shule tulikuwa tunataja Kantalamba. Iko wapi Kantalamba hii? Lakini sasa jana nimepita, nimeuona uwanja wa ndege. Mmetuzidi hata sisi Singida na Manyara tulio karibu na makao makuu. Hongereni sana. Uwanja wa maana kabisa. Lakini sio hilo tu. Mmeletewa zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya kujenga hospitali. Zimejengwa mpaka hospitali za wilaya. Mmeletewa zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya vituo vya afya. Tumepita maeneo mbalimbali tukitajiwa vituo vya afya vya kisasa kabisa ambavyo vimejengwa. Tumeona pia upande wa elimu zaidi ya bilioni 6.3 zikiwa zimeenda upande wa elimu ya sekondari na zaidi ya bilioni 3.2 zikiwa zimeenda upande wa elimu ya msingi. Nimeelezewa pia upande wa barabara zetu tukiwa na zaidi ya bilioni 45 zikiwa zimeenda kwenye upande wa barabara zinazosimamiwa na TANROADS na zaidi ya bilioni 3 zikiwa zimekwenda kwenye barabara zinazosimamiwa na TARURA. Lakini jana pia nilijionea ujenzi wa soko ambapo zaidi ya bilioni 7.3 zimekwenda kujenga soko la kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona niyaseme haya. Haya ni mambo yanayoleta heshima kwa kila Mwanarukwa. Haya ni mambo yanayoishi kauli mbiu ya kazi inayoleta utu, inayojali utu wa Mtanzania. Na mimi baada ya kuwa nimeshapita pale sokoni, nikaelekeza kuanzia sasa tuachane na utaratibu wa kupima mazao lumbesa. Huu ni utaratibu wa kuibia wakulima. Hatuwezi tukawa na masoko ya kisasa halafu mauziano tukaendelea kufanya kwa kukadiriana. Nasema kwa Rukwa na mikoa mingine, twende kwenye utaratibu wa kutumia vipimo rasmi au vifungashio vinavyoashiria vipimo rasmi. Huu utaratibu wa kuweka rumbesa, tunahesabiwa kwenye gunia moja, kumbe yamefungwa mawili. Anayetaka kufungasha rumbesa alime mwenyewe, afungashe mazao yake. Nasema kwa mazao ya mahindi, nasema kwa vitunguu, nasema na mazao mengine yote tunayofanya kama mazao ya biashara. Mazao mengine, vitu vingine vyote tunaenda kwa vipimo. Tunapofika kwa mkulima tunaweka janja. Kama unapendezwa na rumbesa, fungasha mazao yako ya shambani, lima mwenyewe uyafungashe kwa rumbesa. Lakini ya biashara tunataka tuende kwenye vipimo. Tunapaka taasisi inayosimamia vipimo, alafu vipimo havifanyiki. Taasisi hiyo inafanya kazi gani? Sasa nielekeze wizara zinazosimamia pamoja na wakala anayesimamia mambo ya vipimo, mjipange kuanzia sasa. Hatutaki kuendelea kuona marumbesa yale. Ni utaratibu wa kishamba wa kuibiana hivi tukiwa tunaona kwa macho. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo huko hapa, mkae na watu wote wanaonunua mazao. Wote wanaonunua mazao wajipange, wote wanaonunua mazao. Tuachane na utaratibu wa kuwakopa wakulima. Kama wewe ni chama cha ushirika, kama wewe ni AMCOS, kama wewe ni mtu binafsi, kama umepanga kununua mazao,
na unajua utaratibu wa kukopa ndio unaowezesha, nenda benki kakope, unapoenda kwa mkulima nenda na fedha ukalipe. Huu utaratibu wa kufanyia biashara mazao ya mkulima, kwamba uyachukue yale yale ukauze na ziada umrudishie yeye pungufu, huu haufai. Kwa hiyo kaeni mjipange, ili tuachane na utaratibu wa kukopa wakulima. Kuna wakulima anakuwa na dharura, anakuwa na jambo la haraka, ndio maana anaamua auze mazao yake. Mazao yake ndio benki yake. Unapomcheleweshea anakuwa na shida mara mbili. Shida ya kwanza ni ile iliyomsukuma auze, shida ya pili anaanza kuhangaika kufuatilia deni. Sasa kaeni mjipange, tuhame kutoka kwenye utaratibu tuliokuwa tunatumia tuende kwenye utaratibu ambao utalinda heshima ya wakulima. Nimeona ndugu zangu ambao wana mambo hapo, nimeona mabango, nitawasikiliza, shusheni tu, nitawasikiliza. Nimekuja kwa ajili hiyo. Nitawasikiliza. Nilikuwa naendelea kuelezea kazi kubwa ambayo imefanyika. Nimeeleza kwenye afya, maji, elimu na miundombinu iliyofanyika kwa hapa mkoa wa Rukwa. Lakini kazi ya aina hiyo imefanyika kwa nchi nzima. Ndani ya kipindi cha takriban miaka 4 kwenda 5, Mheshimiwa Rais amejenga zaidi ya hospitali za wilaya 119. Na ninyi hapa nimeambiwa wilaya hizi zote hazikuwa na hospitali za serikali. Zimejengwa. Vimejengwa vituo vya afya 649 kwa nchi nzima. Zahanati zaidi ya 2700. Shule za sekondari zaidi ya 1300, zikiwepo shule moja kila mkoa maalum kwa ajili ya wasichana, zikiwepo shule zaidi ya 103 za amali, na hata hapa mkoa wa Rukwa nimeishuhudia technical school. Zamani tulikuwa na shule takriban 4 au 5 ambazo zinahusika na masuala ya ufundi. Ndani ya miaka 4-5 Mheshimiwa Rais amejenga 103. Hii ni kazi kubwa inayokwenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Lakini si hayo tu, yamefanyika kwenye sekta ya afya, yamefanyika kwenye sekta ya elimu, yamefanyika kwenye kilimo, na kazi inaendelea. Tumeshuhudia miradi ya umwagiliaji ambapo zaidi ya miradi 780 iko kwenye utekelezaji. Hii ni kazi ambayo inaenda kubadilisha maisha ya kila Mtanzania ambaye anaguswa na miradi hiyo inakotekelezwa. Sasa napita moja, nimewaambia kusikiliza, kupokea kero, na nimeshapita katika maeneo takriban 4-5 nilikopita tangia nimefika. Ninaendelea kutoa maelekezo. Viongozi wote pale tulipo, tusizoee shida za wananchi. Nimepita maeneo mengine unakuta watu wanazo kero za wananchi ambazo majawabu yake wana uwezo nayo, lakini kwa mazoea tu na kwa kuzoea kero za watu wanaacha kutekeleza. Mambo ambayo uwezo viongozi tunayo na mamlaka ya kutekeleza hayo tunayo, tuendeni tukatekeleze. Tuache kuzoea matatizo ya watu. Imekuwa kasumba sasa, mtu yuko ofisini, yuko ofisi ya umma, analetewa kero, anapokea kama salamu tu, anaendelea na shughuli nyingine. Haya si malengo ya uanzishwaji wa ofisi za umma. Tumegatua madaraka, tukatengeneza ofisi kila eneo walipo wananchi.
lengo lake ni wananchi wapate ufumbuzi wa kero zao karibu na walipo. Hatukuanzisha ofisi nyingi ili tugawane vyeo. Tulianzisha ofisi nyingi kila eneo, wananchi wapate ufumbuzi wa mambo yao pale pale walipo. Tuna viongozi kwenye vijiji, tuna viongozi kwenye kata, tuna viongozi vitongoji, tuna viongozi kwenye tarafa, tuna viongozi kwenye wilaya, tuna viongozi kwenye mikoa. Tunaachaje mwananchi mpaka akamtafute rais jambo la ardhi, jambo la shamba, bibi mzee, tunatakaje aende kufuatilia makao makuu Dodoma? Tunapokea, tukishamaliza kupokea tunaendelea na shughuli zingine. Sasa nimesema kuanzia mwezi ujao tutaanza kupimana kwa jedwali, kila mmoja tuone alipokea kitu gani kutoka kwa mwananchi na alikifanyia nini kile alichopelekewa. Huu utaratibu wa kuwa na orodha, wingi wa ofisi na watumishi, alafu wananchi wanakosa msaada kwa popote wanapokwenda, haitusaidii. Na wananchi, mkienda kwenye ofisi yoyote ya umma, andika na majina kwamba nimefika ofisi hii, andika na kero ulioipeleka. Usiposikilizwa, weka kwenye kumbukumbu, nenda na ofisi inayofuata. Tunataka kukomesha utaratibu huu wa kuwa na ofisi zinafahamu wananchi tu kama mnafuata michango, ndio mnajua hapa pana mkazi, hapa anakaa hapa. Ndio tunataka kila mtu awajibike. Nimepita katika baadhi ya maeneo, tuna serikali ya kijiji, tuna mtendaji wa kijiji, tuna mtendaji wa kata, wanatembea na mihuri tu kuuza maeneo, rushwa, fujo kila eneo. Rushwa tupu. Nilipita mkoa mmoja, nikamwambia mkuu wa mkoa, nenda fukuza hiyo serikali yote, chukua na mihuri hiyo, uanze upya hapo. Hatuwezi tukawa na uongozi unaosababisha matatizo kwa wananchi. Mnatembea na mihuri, mnauza maeneo kinyemela, mnasababisha migogoro. Hatuwezi tukawa na utaratibu wa aina hii. Tunataka haya mambo yatatuliwe. Sasa naelekeza kwa ngazi za vijiji, mna mashamba, mnawajua na wamiliki, mnawajua muhusika. Wengine ni kero za shamba tu za kizamani. Shamba, mwenye shamba anajulikana, baba anafariki, mama na watoto yupo, eti shemeji ameenda kuchukua. Haya mambo ya kishamba ya zamani haya. Tunasumbuana bure. Watu wa aina hiyo wanaofanya ukorofi, wala msiwasumbue watu wenye haki zao. Akitokea wa aina hiyo ni mwizi kama mwizi mwingine, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kamata, weka ndani. Watu wasio na adabu tuwafundishe adabu. Naanza kusumbua watu, wanaacha kufanya shughuli za uzalishaji kwa mambo ambayo yako wazi, wanataka wakajifichie kwenye kichaka cha sheria. Wanajua anatoka mbali kule, tutapeleka kesi mbali kule, ataishiwa nauli. Haya hayakubaliki. Wengine wanapewa kazi na serikali, anaajiri vibarua, anaajiri mafundi, yeye analipwa fedha na serikali, halafu yeye hawalipi wale aliowapa kazi. Wanaendelea kunungunika, wanaendelea kuhangaika, waliacha kazi, wamefanya kazi hiyo, hawalipi. Anadunda mkanda nje kwa fedha ambazo wamewaibia wenzake na serikali imeshalipa. Hawa
wala msiwacheleweshe. Kamateni, mnaweka ndani, asiwe huru mpaka awalipe wenzake haki yao. Anaitukanisha serikali kwa jambo ambalo serikali ishalipa. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Ndio. Lakini mpaka na ofisi za umma wengine, nilipita pale mkoa mmoja, fundi amejenga matundu ya vyoo 21. Wamepokea matundu ya vyoo, wanatumia miaka 5 hawajamlipa milioni 2. Halmashauri gani inayoshindwa kupata milioni 2 za mwananchi wa kawaida? Mwananchi mpaka kauza ng'ombe wake, mpaka ndoa yake imeingia matatizoni, sisi tunadunda na mradi tumepokea. Nikawaambia hii hatusubiri serikali, mlipe hapa hapa. Sasa nilipita na kwingine jana huku, 200,000. Mama lishe 200,000. Anadaije mama lishe? Anadaije halmashauri 200,000? Anadaije mama lishe 500,000? Kwa sababu tunalipwa mishahara, tunaona hiyo sio fedha. Mwananchi anahangaika kila ofisi anayokwenda, mnasema atatufanya nini? Sasa niwaambieni wanyonge, wa kuwafanya nini nimeshakuja. Akitokea mtu wa aina hiyo, cha kuwafanya kipo. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Ndio. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Lazima tuheshimu kazi za watu. Wewe unaona anatembea tembea na sahani na sinia na bakuli, hiyo ndo ofisi yake, ni mtaji wake. Nimeona na maeneo mengine. Nimetajiwa leo kule Serengeti. Nimemwambia waziri wa kilimo awaambie wale ambao serikali imeshalipa fedha ya mradi, wao wametokomea na fedha, hawajawalipa waliofanya kazi hiyo. Wajisalimishe, wawatafute, walipe mapema. Hatuwezi tukaendelea kuwa na uholela huu, kwamba mtu akishajiona ana fedha, ana nguvu, ana mamlaka, anacheza na haki za wengine. Hii haikubaliki. Sasa hivi nawaambia tu, sasa hivi nimekuwa nikiwaambia tu mlipe pale kama nilivyofanya pale. Baada ya hapo tutaanza kuchukua na hatua za kisheria na za kinidhamu. Kama unashindwa kulipa hata mama lishe, tutakupima kama unastahili kuendelea kuwa kwenye ofisi ya umma. Unapokeaje mradi? Halafu unaacha mama lishe mpaka wakimbizane polisi, mpaka anashtakiwa polisi, anakimbizwa kwenye mikopo kama mama alivyosema. Haya hayakubaliki. Lakini pia nimepita katika baadhi ya maeneo. Watu mmeomba wenyewe fedha ya mradi. Mheshimiwa Rais kaleta fedha ya mradi, halafu mradi haukamiliki na fedha zilishakuja. Visingizio kila siku. Na mkitaka kuibia wananchi mnaweka Vingereza, extension, adjustment. Fedha mliomba wenyewe. Mmeomba wenyewe fedha ya jengo. Nimepita Kalambo pale, mmeletewa fedha kama mlivyoomba, zaidi ya bilioni 4. Mmejenga majengo mawili hayapo. Naleta Vingereza hapa. Mliomba wenyewe na BOQ mmetengeneza wenyewe. Rais alichofanya ni kuleta fedha mlizoomba. Majengo mengine yako wapi? Sasa nimeelekeza kamanda wa TAKUKURU, fanya uchunguzi kifaa hadi kifaa na bei zao. Ikishakamilika taarifa hiyo nipate ili niweze kuchukua hatua. Hatuwezi tukawa tunampa mama kazi ya kutafuta fedha, alafu huku mchwa wao wananawili tu huku. Haikubaliki hiyo. Na haya mambo hatutakuwa na mchezo nayo, na wala hatutaonea mtu.
lakini yeyote anayegusa mali ya umma lazima akutane na moto. Nimepita pale mkoa mmoja, nimekuta wilaya fedha, bila aibu, fedha ya mradi wa maendeleo zaidi ya milioni 300 watu wamelipana posho na mishahara wanayo. Namshukuru waziri, nilimwambia pale, nenda kafieke wote, wilaya ianze upya. Hatuwezi tukawa na watu hawana aibu, hawaogopi mali ya umma. Wengine nikapita pale mkoa mwingine, wamelipana fedha ya mradi wa maendeleo, wamesikia ziara, haraka haraka wanaenda kurudisha fedha kwenye akaunti.